decide sasa ikakuja ikatake over this fortress. So this was the meeting place mahali walikuwa nakuja mikutano yao. Kwa hivyo picha unaona kuna Waarabu na kuna British kwa ile side. So I told you British walikuja kukuwa security to the Arab men. So this is one of their meetings wakisign their treaties that if British wakiwapea security watake over this fortress. Sawa. So mwenye hapa katikati with the white gown is the Sultan Said. Na kuna mtoto ameshikiliwa pale na baba yake because their leadership was hereditary. Baba anaachia mtoto. Hapa na hapo kuna these rifle ama guns zilikuwa zinatumika na Omani Arabs. So this is the original rifle. Oh, looking for you. I need you, my brother. These are fruits. Oh, yeah, my land, my land. Come on.